Kinoru Stadium, Meru County, Kenya. Tumekuja hapa ili kukuonyesha uwanja mpya wa kimataifa hapa County ya Meru. Hii ni American TV na tuko hapa ndani ya Kinoru Stadium. So, siku ya leo ni Jumapili. So, this is the sports bar on American TV. We want to take you around Kinoru Stadium live and direct. So, you are watching Kinoru Stadium live. Mimi ni Moses Kenya. Twende kazi. So, as you can see in the background, kuna tartan truck ambayo inataka kuwekwa hapa. Hii tartan truck inaashiria nini? Hii tarmacking inaashiria kwamba Kinoru Stadium itakuwa na tartan truck hivi karibuni. Tunaona kuna vijana ambao wanapiga shughuli hapa na wacha tuone wana yapi ya kusema. Twende kazi. Vipi bro? Naona ni kurelax tu. Nyinyi ndio mnapiga shughuli hapa. Nyinyi ndio mnafanya hii kazi ya tartan truck. Wewe ni shabiki tu. Umekuja kujionea. Ya ukiangalia kwa makini utaona ya kwamba utaona vizuri sana kuna tartan truck ambayo inaweza kuwekwa hapa kwa uwanja wa Kinoru Stadium. Leo ni siku ya Jumapili, hakuna ujenzi unaendelea. There are no activities here at the stadium because it's a Sunday. On Monday tomorrow, laying of the tartan truck will continue. As you can see, there is tarmacking. After this tarmac, which is a second layer of foundation, there definitely will be the laying of the red tartan truck complete with the what you'd call trucks. So itakuwa na trucks na lanes. Those lanes ndizo utumika na wanariadha ili kuweza kukimbia ama kukimbia. Ini American TV na this is what we call the sports bar on American TV. Hapa sasa tumefika pale kwa kiwanja ya kucheza kandanda na tunaona kuna goalposts na pia kuna neti. Hii neti inaashiria nini? Inaashiria ya kwamba uwanja aswa uko ready kuanza kuchezewa mpira wa kandanda ama soka. Lakini nje utachezewaje bila markings? Nikiangalia kwa karibu naona hakuna markings, so hakuna line za kuweka margins ambapo hapa ni penalty box area, hapa ni place ya kufanyia ya kupiga penalty, hapa ni 18, hakuna hizo line. Lakini tunaona kuna goalpost na kuna neti. Tuna hakika siku zijazo kutakuwa na markings after the work has been. Tunaona kuna vijana kidogo hapa wanafanya mazoezi hapa ndani ya uwanja wa Kinoru Stadium. This is the sports bar on American TV. Goalkeeper ako pale, tunaona ana yumba yumba, ana rega rega pale goalkeeper. Ameweza kufungwa kiatu. Lakini ameweza kukata. So, tuko ndani ya sports bar. Tuko ndani ya sports bar, tuko ndani ya sports bar, tunaona fire moza kwa pale. Hii ni Kinoru Stadium live and there is much, much more. If you want to see Kinoru Stadium, definitely you can see from this angle and you will see that is the main dais. Ama ile tunaita the presidential pavilion. Pale wakati kuna wageni waheshimiwa kama vile raisi, makamu wake, mawaziri, wageni wa wale wageni kutoka diplomats wanaweza kukaa pale kwa the main pavilion. Na besides the main pavilion, there is what you'd call the main arena where there are stands. Na hizi stands ni mahali mashabiki wanaweza kupumzika ama kuketi wakiwatch games ambazo zinaendelea hapa ndani ya Kinoru Stadium. My name is Moses Kenya. This is the sports bar on American TV and we are live on Kinoru Stadium, Meru County. Now, I give you a 360 view of the Kinoru Stadium. So this is the main pavilion of the presidential dais. And from there, we go to my right and you will count a massive 14 gates for entry and exit into the stadium. So starting at the presidential dais, tunaenda to my right and I'll show you a 360 where there's one gate, all gate one and two and three and four and five and six and seven and eight and nine, 10, 11, 12, 13, 14, yeah, I think 15.
Yeah, we have 15 entry and exit points to the main arena at Kinoru Stadium, Meru County. This is also the first stadium in Kenya that has a complete roof all round. When we look at the Nyayo National Stadium, there is a roof, but it's a part of what you'd call it's a section. A section of the stadium is roofed, while the rest of the stadium is not roofed. And when we look at Kasarani, there are some areas where definitely you find fans can sit on bare sun and rain. And here at Kinoru, each and everyone is covered fully. So my name is Moses Kenya. Tuko ndani ya Sports Bar. Leo kuna mechi kati ya Chelsea. Leo kuna mechi gani? Liverpool na Chelsea, eh? Leo kuna finals ya EFL Cup, ama ndio wanaitanga Carabao Cup, eh? Ya, na itakuwa kati ya Chelsea na Liverpool. Ni masaa mangapi? Saa ngapi hivi? Okay, so ukiwa ndani ya Kinoru Stadium, umeweza kujionea live vile Kinoru Stadium iko. So tunarudi hapa kwa studio. Yeah, umeweza kuona vizuri sana Kinoru Stadium, a very, very beautiful stadium coming together here and creating a spectacle right here at the foot of Mount Kenya. This is the Mount Kenya region. You are in Meru County, and from Kinoru Stadium, you are just what you'd call just 500 meters to Mount Kenya Forest. So Mount Kenya Forest actually is starting 500 meters from here. Ukitembea tu kwa mguu, ukikanyaga step and step and step, when you step, you'll find that Mount Kenya Forest iko hapa juu. So kama kuna Mount Kenya Forest, upande mwingine kuna All Saints, kazi All Saints, Kinoru Methodist Church, kuna Milimani Hotel and Resort, kuna Milimani Hospital, kuna the Airman's Restaurant, kuna hoteli nzuri nzuri hapa around Kinoru Stadium, na pia kuna sehemu nyingi sana za entertainment hapa chini. Makutano, the junction to Meru, Maua, Isiolo and Nanyuki is just another 500 meters. So Kinoru Stadium is located right at the fringes, all at the edge of Meru Town. And in Meru Town, there are very, very big hotels like the Alba Hotel, the Esri Hotel, Hotel Three Stars, Meru Slopes Hotels, hoteli nyingi sana za kifahari ambazo zinafanya mtaa huu kuwa hakika ni mtaa wa kutamanika, ni mtaa wa ku mzuri sana, ambapo pia unaweza ukakuja kupata burudani, unapata mahali pazuri pa kuishi, unapata hospitali nzuri, kuna security nzuri, kuna mandhari safi, kuna hewa safi, kuna chakula kizuri. Hii ni Meru County, hii ni Kinoru Stadium, na umeweza kujionea vizuri sana live and direct the inside of the Kinoru Stadium main arena. My name is Moses Kenyo. This is Kinoru Stadium on American TV Sports Bar, na tunawatakia Jumapili jema. Kwa sasa tutawaaga, tuende pale viwanjani, tujue shughuli iko vipi hasa wakati wa EFL Cup Final na mechi zingine ambazo zinaweza zikakujia. Endelea kuwatch American TV, utapata bonge la documentary about Kinoru Stadium coming soon and much, much more coming shortly. This is Moses Kenya, Sports Bar on Kinoru Stadium, and remember to subscribe right there. Subscribe to our YouTube channel, na tutashukuru sana. Tutapiga shughuli Kenya mzima, dunia nzima, ili kukuletea uondo kama. Kinoru Stadium on American TV Sports Bar. Subscribe to our channels. Have a blessed evening.